Video hii ni maalum kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita pamoja na wazazi na watu wengine ambao wana ndugu zao waliomaliza kidato cha sita. Bodi ya mikopo wa elimu ya juu HESLB au Higher Education Student Loan Board, application ya mwaka 2026-2027 kwa sasa imeweza kufungwa. Loan application window closed. Please note that application for the 2026-2027 academic year are currently closed. Application will reopen on 1st August 2026. Kwa hiyo application hii itaweza kufunguliwa tena tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Kwa hiyo zingatia tarehe ya application kuweza kufunguliwa tena. Application itaweza kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Kwa hiyo kitu ambacho ningekushauri kwa wakati huu, unatakiwa kuandaa taarifa zako muhimu, dokumenti zote zinazohitajika kama hapa TIN number na vitu vingine kama kuverify cheti chako cha kuzaliwa, na kama una cheti cha kuzaliwa cha zamani, vile vyeti virefu vyenye majina mawili, hakikisha unabadilisha cheti chako na kuwa kipya. Na kuweza kupata huduma hiyo ni cheki WhatsApp, namba zangu zipo katika description ya video hii. Kwa hiyo kwa wakati huu application hii imefungwa na zimebaki siku 58 masaa 17 dakika 12. Kwa hiyo ndani ya hizi siku hakikisha umeandaa dokumenti zako zote zinazohitajika. Na kingine ninapa reference number, hakikisha unanapa reference number. Lakini pia kama mmoja wa mzazi wako amefariki, hakikisha una cheti cha kifo cha mzazi wako. Na kama wazazi wako wote wapo hai, hakikisha una namba zao za NIDA ili kuweza kuvalidate wakati una apply mkopo wa bodi ya elimu ya mikopo. Kwa hiyo kwa wakati huu ukiingia sehemu hii ya OLAMS hii ni online application system. Ukigusa katika sehemu hii ya apply for loan, itakuleta hapa, utaweka labda hiyo NECTA utajaza taarifa zako hapo. Katika video nyingine nitakuonyesha namna ya kuweza kuapply pale ambapo application itakuwa imefunguliwa rasmi. Kwa hiyo kwa wakati huu, kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.